Very Zenyu. May I take your orders? Nothing for me, Labda. Your most expensive meal again. We have the tropical sarache. Nilete mbili. Najua ni hotel za uptown unapenda kusavua tu chakula kidogo kidogo nikawa on diet. Alafu your most expensive drink. Ngona champagne? Yeah. Ile poa ya? Mhm. Na glass moja ni confirm kwanza. Imagine when you feel ku control off any case. What do you want? Si umeanza kuongea lugha yangu. Nataka kazi. Na si kazi yote, nataka kupoa position ya maana kwa kampuni. Kitu kama manager hivi ama supervisor, unajua eh? Na pia nataka salary ya maana. Unafikiria ni generations? Adeguje la 5-star. Utafanya kile nataka. Kuna kitu kingine mfalme wao wafalme. Eh. Yeah. Nataka ujenge mamangu nyumba. 5 bedrooms. All in suits. Nyumba ya 5 bedrooms kwa watu wawili? Hmm. Ametia bidii sana akikufanyia kazi. Ana deserve. Pia nataka gari. Si kitu fancy sana. Kitu kama Subaru hivi, eh? Ikuwe na number plate imeandikwa Leo L9. Unajiona ina namaanisha nini? Cloud 9. Jisaina feel niko Cloud 9 mbaya. Na wewe uliona wapi mfanye kazi ya kiendesha personalized car? Boy wako hapa leo. Ni. Let it drop.